Raila boy gona baga wikrana a sense moya magena saba ko gora e chiro ye chinyeni a se ense me yeke tambo ke baga ko kerwa na barai na teba na abare mi osaba one chinyeni mbache go konya kamono abangi na go kwana chinga kecho mugavana rat ni gaba kago ga ko baine keria aba menye bechi seme cho bura nach ko gendera ko baikraneria amagendro no bigo a se orogonko rwa gusirwense Raila na ruo ko bole o cha sabarai bonse kwene kya bunango twara bale umusimamo na kubatrana asokoreta magendro anene imeye county ya Kisii Julie Kerbon robotyo rwa sentira yobikranu ase okwigoro kwechiro ya magena egotoke wodi abumba babarabuni go abarai aa bayikirana bakora no murai bwikema kya ODM muskira ilodinga omugavana okisi simbarati omukonyi bwikema kya ODM wikrifo paranya omugavana migorio chila yako omubunge onyaribari masaba Daniel Manduku omubunge obomachoge barabo badia barongo omusenator bwe county ya Kisii Richard Ongonka egati abarai bande abangi Nigo mobungo bo machoge barabu badia barongo atebe chire yo era chigo konya bangina be chingeni na gusaba kubwaterana no mugavana eri banyale bo igo kwigora echiro ya kyango soko ni soko ambayo itasaidia wamama ambao wanauza mboga lakini kuna wafanyi biashara wengi hapa ambao pengine wangepewa nao pia stalls biashara yao ingeendoga uzuri ama si uzuri Nikikuambia kwamba mwenda zake nafta alondeyo ntweka Alifanya soko pale kyangu Iyo soko imekua complete tangu 2014 Inaitaji just small touch-ups Ndiyo wafanya kazi waingie pale vijana wapate ajira Kama na gaki to guanja kore bibi Echire ria kyangu gaki nero tonye kore Eri inda wa sayabaito nabangi Nabanyo razawa kore ria sara Asa yoni gomo gavana Simbarati aene kiego chikubwa terana nomo sene toki sionyonka ilioko veka ama genderero. Ni ngome yako, MCA hapa ni ODM, mbunge ni ODM, gavana ni ODM, seneta ni ODM. Na nashukuru mheshimiwa Onyonka tuko na yeye sasa. Tumekubaliana lazima kazi ifanyike. Ni sawa sawa. Mambo mengi tumewacha, tumesema kwamba tufanye kazi. Oigo ni gasirengana yo muske barongo kubaterana no mu MC obomba baburabu Beatrice Makwae kwa gache byoski birakonye abonchoreria. Ende twote bige ndote yo mheshimiwa baronga abulya. Ebyoski birega igense mu byonsi ipi. My QS. I'll talk to my MCA umongnomia. Mwongna Beatrice Tule kechirensa Trosirio sikiriga isko gaiga Echirere moyo Mwongwanche boigo Echire razi mebe moyo Chinga kiecho ni gomorai Bwe kiama kia ODM Raila Odinga Asababarai gotiga guetana Na sebi ama na gokora Ama genderero Adutaki umalaya wa siasa Umalaya wa Kama ulichaguliwa Kwa ODM kama gavana MP kama gavana, MCA, MP kama ODM, and MCA kama ODM. Huko na kandarasi na kamitani. Unakaa kundani ya ODM. Lakini kama unatupenda usharati, umekua malaya wa siasa, utaka kumbuka mpaka, turi kwa leba na wei. Waigo ni igo ate bara chigo kwana numora ibu enso muske William Ruto igoro yogo konga kubo gima Ukipada hiyo reporti mimi na Ruto Tukagisha kumba hiyo reporti imetekelezwa yani mapendekezo yote ambayo yuko ndani ya hiyo reporti Sawa sawa Rayama maisha mpaka irudi chini Kwa hiyo yaonga irudi wapi? Mafuta irudi wapi? Mayonga mkono Asebo igo asemeretie konyorogo siro erio koba umunyakero gobwe kiumbe kia AU. Yuzi mimi nikuna na Ruto kule Uganda kwa wana Museveni. Nikaambia mimi nikuja hapa, nikafuta kule wana Museveni na yaku. Sawasawa, wakaniambia mimi wanakubali. Museveni nakasema nakubali tunipiga kura. Naruli mbibira masema ni pada nipiga mbibukura. Gingo reporter ya geta seni Kiandizi TV kuruwe wadi ya bumbaba borabu, ebunge ya bumachoge borabu, ninche Julie Kerubo.